Akiongea kwenye hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa madarasa 8 kwenye shule ya msingi ya Chesamsi, mbunge huyo amearifu kuwa lengo lake ni kuhakikisha kuwa viwango vya elimu eneo bunge lake vinaimarika, huku akikariri kuwa na mipango kabambe ya kuhakikisha wanafunzi wanasomea kwenye mazingira ya kuridhisha. Unajua watu wao wanasema ati tunajua hata hii pesa ya CDF ni mali ya serikali. Sikatai, ni mali ya serikali, ni pesa yenu ile mnatoa ushuru. Lakini ukikosa mtu ya kuweka wale ushuru kwa mpangilio mzuri, kazi itaonekana kweli? Ukiangalia ile kazi ambayo mjumbe wa zamani alikuwa akafanya hapa, mimi nimekuja miaka 2 ndiye imeisha hapa Kamkuya ward peke yake. Barasa ametoa wito kwa viongozi kuzingatia kuboresha maisha ya mwananchi wa kawaida na kupuzilia mbali mswada wa BBI, huku akitaja kuwa si suluhu kwa mahangaiko ambayo Wakenya wanapitia ikiwemo umasikini na hali ngumu ya maisha. Watu kama ni wachoyo wasifikirie ati BBI itakuja kugeuza watu, wasikaze wale ambao walikuwa wachoyo sasa waanze kupia watu ambao wako na roho ya kusaidia watu. Hapana. Mimi sipingi BBI ni mbaya, manake sijaiona. Lakini nimesema ile nguvu ambayo nchi ya Kenya, ambayo viongozi wa upinzani hasa wale wa NASA wamekuwa nayo wakisukuma ati mpaka BBI ikuje, ati ndio mamlaka ikue mingi kwa upande ya executive. Mimi nawaambia watumie hiyo nguvu ya kumpigania Mkenya wa kawaida wa sahihi, ambaye wakati mwingine analala njaa, hana chakula nyumbani. Watumie hiyo nguvu kumpigania Mkenya ambaye amekosa kwenda shule kwa sababu hana karo ya shule ya kutosha ya kumwezesha aende afanye masomo yake ya university, masomo yake ya secondary, amalize kusoma. Aidha, Barasa amekashifu vikali vurugu inayoshuhudiwa kwenye kampeni za kisiasa ikiwemo siasa iliyokamilika majuzi Kibra, na kutaja kuwa alikuwa amelengwa na watu ambao amewataja kuwa majambazi wa kisiasa. Sisi tuko tayari kupambana na wao, si kwa kupigana, si kwa matusi, lakini kwa maendeleo ambaye itapeleka maeneo bunge yetu mbele, maendeleo ambaye itapeleka taifa yetu mbele, si kwa mambo yale mengine. Kaunti ya Bungoma nikiripotia TV 47, mimi ni Wanjie Sustain.